sense. Hello guys, mko poa? Mimi si sema eti niko poa vile. Si sema niko poa kabisa, siko poa. Like sijui nini inaendelea kwa maisha yangu. Hata kama nilikosea lakini vitu zingine kwa adhabu zingine si fiti. Si poa kabisa. So imekuwa leo kitu around saa 9. Nikapata call kutoka kwa bro. Fasa alinipigia sikushika. Kwa sana nilikuwa nafikia maybe anataka tu kwanza zile ugomvi zake. Sikuchukua call. Call yenye ilifuata ya pili ilikuwa ya Levin. Levin akaniambia brother yako anasema like anakupigia simu but haupokei. So mimi nikafanya kumcall bro. So bro akaniambiaje like na nataka tupatane mali fulani akaniuliza like kama niko na fare. Nikamwambia mimi hapa hivi sina dozo zote. Akaniambia like request Bolt ukuje mali fulani nitalipa. By then nimefanya hivyo venye tulikuwa tumeelewana bro. So sikuwa najua nini yenye bro amepanga. So mimi nikafika hapo hivyo nikapata bro akiwa na Levin. Ninasema ilisema imekuwa like good news, imekuwa like, kama siku yangu ilikuwa entikiwa fiti. Lakini pia kumbe si venye nilikuwa natarajia. So tukakaa, hope mmeona hiyo interview ya Levin. Sijui kama asha upload ama ameingiza ile uoga. Because tumekaa tukaanza kusolve. Levin akaniambia like bro ame decide kufanya nini kunisamee. Tukoongea na bro amekuwa fiti, akaniambia like yeye hataki issue mingi because anafai kurudi job. So amaamua nisamee because mimi ana brother mwingine isipokuwa mimi. So tumeongea tu hapo vitu mob. So ile at the end tukimalizia hiyo meeting, sijui ni nini by the sijui ni mapepo tu sijui ni nini. Siwezi elewa cause tumeingiliwa na vijana wawili hivi. Walikuwa na kisu like tumevurugwa pale, mara wanatuambia tuna record ya video mahali penye hapafai, mara what and what. So like tumekuwa like kurecord tu video tena imekuaje na rekodia mahali penye hapafai. Tumeletwa vurugu, brother yangu ameinuliwa ametupwa huko, mimi nimeinuliwa nimetupwa huko, Levin penye yako ndio hiyo. So tumeseparate tu hivyo hata mimi yani. Hadi sielewi like sijui nini inaendelea like guys, sijui kabisa sijui like kama imekuwa siku ya brother yangu ame decide kunisamea lakini tena mambo mengine yanatokea kama hivyo. Sasa sijui like kama ni pango zingine zimekuwa hapa ama setup zingine zimekuwa hapo, siwezi nikajua. But kama unajua tu mimi hata shindwa tu hata niongee nini. Shindwa tu niongee nini kabisa like but